Aingia hapa, Silva nenda kule. Go! JJJ. Tuende mahali ya. Ale ale ale. Go! Mahali ya ndakani kono ufike mwanzo sasa hapa. Mahali ya ndakani kono ufike mwanzo. Moja. Deka moja. Moja, mbili, tatu. Na kukifanya kazi deka moja, unapumzika deka nne. Kwa hiyo deka moja mbao utakufanya kazi uwe, ifanya kazi kweli. Kwa wataanza Diego na Mandeke nimesema. Jeje na Salumu. Silva na Malia. Nataka nisitaki kukuona Malia unapitwa hapa. Utafanya na Saponge. Salumu, nani, Asani atafanya na nani? Na Henry. Mchezaji mmoja yake hapa. Elekea. Eh, imezidi ya kitofauti na jana. Yes. Okay, tunafanyaje sasa? Nataka dakika moja lakini ya kasi. Diego, unacheza pass kwa Silva. Rudi nyuma kidogo, nataka utoke nyuma. Rudi nyuma. Alafu nataka ukimbie speed. Dakika nne atakimbia speed atazunguka koni. Mnakoja speed cut hapa, mnapishana kama umeme. Mnazungukana hivi. Tumeelewana? Kwa hiyo unaendelea na safari huku, unakimbia speed, unakucheza kwa safari. Farid. Kutoka go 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 go. Funjo speed, pass kwa Mandeke. Mandeke pass hapa, na speed kapass kwa Diego. Alafu huyu nataka akimbie speed akapass kwa Salum. Alafu huyu hapa nataka kimbie speed akapasuka. Namalizie kupasa pale alafu rudi. Ah, hii sasa hivi. Imekufa hii. Seka 30 speed iwe kubwa. Stop. Silva, concentration. Ah, Diego nenda kwa pasi kwa Salum. Alafu nenda kwa pasi pale kwa Hassan, kwa Hassan. Anarudi tena mwanzo. Rudi tena mwanzo. Haraka. Sawa pass pale. Sawa haraka speed up. Sawa pass na hapo. Sawa nenda mwanzo. Nenda mwanzo. Sawa. Safi. Pass hapo. Pass pale haraka. Nikisema stop. Hassan na Daudi mnakimbia speed mnaanza eh. Au wanaingia. Non stop huyo. Okay, go. Stop. Araka. Hassan nenda kwa Mandeke. Daudi nenda kwa Diego. Silva nenda kwa Mandeke. Mali nenda kwa Diego. Okay, tunacheza 5v2. Tafuteni mpira mmoja hapo mzuri. Na nyinyi tafuteni mpira mmoja mzuri. Mbongo wa tatu.
Subiri. Tulia jeje, tulia. Mlikuwa watatu mwanzo. Kev. Yeah. Sawa, Kev.